Asante sana kwa kunipa mkopo huu. Utanisaidia sana kufanikisha mambo yangu kwa siku chache zijazo. Kama tulivyokubaliana, kuchelewa kuleta marejesho kutasababisha ongezeko la riba hadi 40%. Lakini sijaona hayo maelekezo kwenye mkataba wangu. Hiyo ndiyo hali halisi. Tunalinda biashara yetu. Hata hivyo ukirejesha kwa wakati, hiyo 40% haitakuhusu. Sawa. Asante sana. Nipeni tu siku moja jamani. Nitalipa. Ni nini huruma? Inabidi ulipe. Nilikuwa sina leseni, kelele zilikuwa nyingi. Haya nimesajili, bado mnasumbua, sina cha kukusaidia zaidi ya kulipa. He? Jamani, huyo sio mzee Saidi? Kausha damu au mama, ni jambo la kawaida sana. Huwezi kuamini. Nilikuwa karibu nifunge mgahawa, niende kuchukua mkopo, lakini sikujua kama mambo yangefikia hivi. Mimi mwenyewe huchukua mikopo kwa njia ya simu. Hawachukui vitu lakini ufanya hivi. Wanaandika vitambulisho vyako kwenye mitandao ya kijamii na riba inaongezeka kadri unavyochelewa kulipa. Kwani ilikuwaje? Nilinunua bodaboda kwa kutumia pesa walizonipa kwa mkopo kwa haraka sana. Lakini nilipokosa kurejesha siku moja asubuhi tu, ghafla kila mtu alianza kunitazama kwa mshangao. Niligundua kuwa walishaniposti mitandaoni kama mdaiwa sugu. Ukafanyeje sasa? Ningefanyeje? Pesa zenyewe za kwao na hata siwajui. Ana leseni huyo? Peleka benki kuu. Omamishe, kabla kuchukua mkopo zingatia mambo yafuatayo. Cha kwanza, hakikisha anayekukopesha amesajiliwa na benki kuu. Kisha amekupatia mkataba wa mkopo uliochukua ikionyesha kiasi, muda, riba na gharama zingine zote. Soma mkataba na uelewe haki zako, kisha tunza nakala ya mkataba. Ninachoshindwa kuelewa ni kwamba hata waliosajiliwa na wasiosajiliwa tabia zao ni vile vile. Lakini mkumbuke hizi ni biashara. Ili isitokee shida kwa pande zote mbili, fuata vigezo ulivyopewa ikiwemo kurudisha pesa kwa wakati ili watu wengine wapate. Endapo utakuwa na lalamiko, toa taarifa kwa mtoa huduma na kisha benki kuu ikiwa hujaridhika na suluhisho la mtoa huduma wako. Benki Kuu ya Tanzania inaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba ni kosa la kisheria kwa mtu binafsi, taasisi au kampuni kujihusisha na biashara ya kukopesha bila kuwa na leseni kutoka benki kuu. Orodha ya wakopeshaji binafsi, taasisi au kampuni zenye leseni ya kukopesha kutoka benki kuu inapatikana katika tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania. Ewe Mtanzania, zinduka, usiumizwe. Kopa kwa maendeleo.